ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo. Subscribe sasa channel yetu ya Smile Media. Tumshukuru Mheshimiwa Rais, ametafuta fedha huko na ameweza kufanikiwa kupata bilioni 13.2 ambazo sasa zinaenda kwanza kufanya utafiti wa maeneo haya yenye changamoto za wanyama wakali na waharibifu, lakini pia kuchukua jamii zetu zilizoko kwenye maeneo hayo zipate ujuzi na kujifunza namna ya uhifadhi lakini kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu. Mradi huu utachukua kwa muda wa miaka mitatu kuanzia mwaka huu mwezi Septemba hadi mwaka 2025. Lengo ni nini? Tunataka sasa badala ya maliasili peke yake kujua namna ya kukabiliana na wanyama wakali na waharibifu, jamii zote zinazozunguka maeneo ya hifadhi tutawatumia vijana, na vijana watapata mafunzo hapa hapa Likuyu Sekamaganga, ambao hawa vijana ni jamii zinazotoka kwenye vijiji husika, na wakirudi watawafundisha wengine na wengine. Kwa hiyo watarifisha jamii zao ili zielewe namna iliyo bora ya kukabiliana na changamoto za wanyama wakali na waharibifu. Ninaamini jamii zikijua umuhimu wa kuhifadhi maeneo ambayo tumeyatenga kwa ajili ya faida yetu sisi wenyewe, hatutakuwa na chuki baina ya binadamu na wanyamapori, au baina ya binadamu na shughuli zake za kibinadamu na shughuli zilizoko kwenye hifadhi. Maana sasa hivi tuna changamoto kati ya shughuli za kibinadamu na wanyamapori, lakini changamoto tunayoipata ni kwa sababu elimu ni ndogo. Wengi hawajui faida ya haya maeneo. Tunataka tuifundishe jamii namna iliyo bora. Kwanza ni ya uhifadhi. Lakini pili, namna ya kutatua changamoto tunazokabiliana nazo hususan ni wanyama wakali na waharibifu. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya wananchi kuuawa, wengine wanapoteza maisha, wengine wanakuwa na ulemavu, na wanyama wetu pia wanapoteza maisha. Chuo kinatoa mafunzo yafuatayo: kuna kozi za askari wa wanyamapori wa vijiji, lakini pia kuna kozi za askari wa misitu wa vijiji, na kuna kozi za askari wanaosimamia fukwe za jamii. Zote hizo kwa ujumla wake zinatolewa kwa muda wa miezi mitatu. Pia tuna kozi kwa viongozi na wajumbe wa kamati za maliasili za vijiji, ambao wao kazi yao ni kusimamia wale askari kwenye vijiji vyao, lakini pia kazi yao ni kusimamia yale maeneo ya hifadhi kwenye ngazi ya vijiji na kusimamia mapato. Lakini pia kozi nyingine ni astashahada ya utalii na waongoza watalii entry level 5. Tunatoa pia mafunzo maalum kulingana na mahitaji ya wateja au kulingana na mahitaji, kwa mfano kozi ya mafunzo ya kudhibiti wanyamapori wakali na waharibifu, lakini pia tunatoa mafunzo ya himasheria na mafunzo ya waongoza watalii. Lakini pia tunatoa mafunzo ya ujasiriamali ambayo ni rafiki wa mazingira, kwa mfano ufugaji nyuki, ufugaji samaki na kozi nyingine kama hizo. Kulingana na mikakati ambayo wizara inayo ya kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu, na mkakati wa kutekeleza ule mkakati wa taifa wa kusimamia utatuzi wa migongano baina ya binadamu na wanyamapori, chuo hiki ni kiungo muhimu, ni jiko ambalo linapika wale wahifadhi ambao tunategemea kuja kuwatumia katika kutekeleza ile mikakati ya muda mfupi ya wizara ya kutumia askari wanyamapori ili kutoa nguvu katika hii changamoto ya kukabiliana na wanyamapori wakali na waharibifu. Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.